Bwana wewe inakuaje, karibu kwenye Tupo yenye Koko Online. Tumekuwa tukifuatilia story ya mcheza santuri maarufu anakwenda kwa jina DJ Fatxo pamoja na interior designer fulani ambaye nakisiwa aliweza kujerusha kutoka orofa ya 10 kwenye jumba la DJ Fatxo anakwenda kwa jina Jeff Mwadhi. Now Directorate of Criminal Investigation uliweza kuzuru jumba ambalo anamuishi msanii DJ Fatxo, na kwa sasa inakisiwa kuwa kuna ukinzani mkubwa kwenye statement ama taarifa aliweza kuitoa DJ Fatxo na yale ambayo yalinakiliwa kwenye CCTV footage. Inakisiwa kuwa polisi kwa hivi sasa wanajiuliza maswali kama vile ni kwa nini DJ Fatxo aliweza kuenda kwenye maeneo ya kulewa na Jeff Mwadhi, na ni kwa nini aliweza kuondoka naye na kuenda kwake nyumbani. Hizi tu ni baadhi ya taarifa ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari Jumatatu ya leo, na polisi wanataka kujua je, kijana huyu aliweza kulawitiwa, na iwapo alilawitiwa na ni akina nani walifanya kitendo hiki, na iwapo ni zaidi ya mtu mmoja ni nani na nani na nani. DJ Fatxo hivi jana hapo jana aliweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari akisema kuwa yeye ndiye aliweza kuripoti kwenye kituo cha polisi kuhusiana na kupotea kwa kijana huyu Jeff Mwadhi. Tutakuwa tunafuatilia kiundani tuweze kujua ni kipi ambacho DCI watakuwa wanafuatilia ili kuweza kujua ni kipi kilifanyika kwenye kifo cha Jeff Mwadhi.